Sawa. Wadogo zangu nimeita hapa kuongelea swala moja tu ambao mnapenda napenda mni prove wrong. Sawa. Wewe ni mdogo wangu mimi. Nimekuja na nyoo huko Marekani kwa sababu msome ili mnisaidie mimi acha baadaye mimi. Kwa nini usisome wewe? Hebu wako fushia man. Patu. Umeua. Oi. Oi. Si ameua bro. Oi. Oi, si ameua bro. Ameua jamaa. Jamaa ameua. Tuache unafiki jamaa. Oi, la boss boy. Are. Ajaua bro. Ameua bro. Ajaua, ajaua. Ameua. Oi, director. Ameua. Ah, where? Ah, nimeshika hiyo bro. Oi, sio. Ameua jao. Ameua. Ameua. Behind the scene, baby. Feel me? Ah, nipate kamera hilo wewe. Okay. Sawa. Usishoot kwanza. Okay. Reaction. Kaka, kwa tuli tutashimama baba. Anza. Okay, tunaisha. Wewe mdogo wangu mimi, sawa? Nimekuja huku Marekani ili usome. Why you let me down, bro? Come on, man. Nimekuja kusome. Why you kusome? Fua kwa kufia, man. Kapo unakuwa unazingua sometime, man. Amna. Ah. Wow. Umeza kutoka mdogo wangu. Uko ready? Na bili kuchomekea. Chomeka baba. Na ku na ku. Na fime wewe sawa. Ndio sasa niko toki. Tutasikia sasa action kwa. Kwa cameraman. Oro. Action. Ndogo wangu. Tumekuja huko Marekani kwa sababu yako wewe. Unataka kusoma. Why you take kusoma? Unataka kusaidia mashaba. Die. Why, bro? So tamu lazingua brother man. Mimi sisikui. Hebu washa kofi yako man. Ah, brother, sasa tamu lazingua. Oh my god. Ndogo wangu unasuka. Unasuka nywele ndogo wangu unasuka. Ah. Brother unazingua. Uwezo kasoma bro. Soma tema kusoma. Hata ni invest language, auto soma. Kini soma kwani ni kunguvu kusoma brother? Kila mtu na maisha yake. Soma ili unisaidie maisha yangu baadaye mimi nikuja na upiganie kila siku. Mlale kwenye nyumba, mukule vizuri man. Brother unazingua man. Forza nini mwe nyumba man? Ndio ndo kuzingua hiyo. Soma tema na bora. Marekani kwa sababu usome mwanangu. Grow up brother. Mdogo wangu umekuja na umri mdogo sana. Soma. Usome. Napiga magoti kwa ajili yako leo wewe. Unaboa man. Ah. Fio za nini? Jamaa mbao. Jamaa mandole ana kweli. Wewe. Mamposa, mamposa. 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 Wewe. Acha kama mamposa. Mamposa. Behind the scene. Behind the scene. Wewe. Mamposa. Baadhi ya jamaa behind the scene wamwona saa wewe tatala. Yeye. Channel on. Yeye was up bro. Yeah, you're free. You're going to go to Magoji, right? Yes. Should it? Oh, no. Okay. Now, I'm going to see my. Action. Robango. Regina. That's not a check of bro. We don't talk active, bro. I'm going to check on them. What's the time? Okay. So get up. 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 Up.
Sikuli ilisha nilikuwa nimesimama kwa kwa hivi. Ilikuwa ni hivi, right? Yeah, alafu nabidi ugeuke hivi. Yeah. Yeah. Na kulia na wewe ndugu wangu. Ndugu wangu Regina. Please. Nakuomba iko chini miguu yako. Usini prove wrong kama kakako au ndugu wako. Please obey. Yeah, do the soma. Unajua kwa mashaka kako. Nimekuja na wewe huku. Kwanza zetu. Tumwacha Afrika anahangaika. Labda kesho yako wewe utakuja kuwasaidia. Wanga kako anafanyia hivi. Why kako anafanyia hivi? Why? Oh my god. Please, I beg. Kaka. Naitwa Soma. Yaani kaka. Kiupande wangu mimi Mimi ni kasoma. Thanks alitoka. Ndio tunaanza, tunasubiria mambusa. Oh, why prove me wrong? Tuang. Why you gotta prove me wrong? Hello. No problem with that, no see. No tosa. Why you gotta prove me wrong? Ushilwa echa. Hold on, man. What y'all got going on, man? It's just all about you, man. M12 right there. Hey, that's me, my nigga. Yeah, make sure you subscribe. Hey, what's your name? Demix. Demix, what's your name? Regina. Hey, say subscribe to Stamku Botizi. Yeah, subscribe. Please, guys, subscribe to Stamku. And hit that thumbs up. You know what I'm saying? So I'm saying, bro. Hey, yeah. Hey, let's go. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Why I can't go and get? Come out of some high school. Minta sebo na nani? Minta kizeka sebo na nani? Yani kaka we achana na yule kaka. Sabu Miss Ju mambo yake, Miss Ju vipi nini? Miss na chakuongeza hapo. Lakini mimi kipande wangu nitegemee mimi nitasoma college nitaenda na nitafanya kazi nzuri kisha baadaye nasaidia familia. Why y'all prove me wrong?
Why y'all prove me wrong? I sacrificed my life for you guys. Because I'm so mean. But don't bring him dogs, son. I'm so mad at Zango. Why? Cut, man. I can't. No, aliangusha hapo chini. No, ilikuwa chini hapo. Ilikuwa chini. Wewe echa utepo. Na vale lengo alikuwa na vaa. Eh, hii ni bali. Wewe jamaa uheshimu wewe la jamaa. Eh, hii sakao. Jamaa meza. Ndoko meza. Jamaa meza. Eh, arisha meza. Sio bo. Why, Mamposa? Why? I'm going to go to the house.